Oh yeah! Oh yeah! Na unaingia wapi? Hapa. Wa na kaji huyu. Oya oya. Unajua ukigonga mtu unaomba baiskeli ni mola ndani. Kwa nini ngikuta? Unakuja unaongea na sisi. Na nikiwa nakuuliza kitu niko serious. Wewe unajua shift. Shift. Wana amepasua yote hii shift yote. Leta hiyo namba hiyo jamani tapiga. Na namba ya simu tapiga. Leta hiyo namba hiyo jamani tapiga. Tumalize hii kitu hapa. Na naona tu. Ya na hata na helmet ana nini ana hakuna kitu. Sasa unachangaa. Na ingekuwa ni ame umia zingi ingekuwa tunaongea kesi nyingine hapo. Lakini sasa juzi yeye hata ashughulika. Mtoaji pikipiki kwa sini. Wewe ukifanya makosa unatoanga unatoa gari kwa sini. Yeye ashachomwa amepigania pikipiki yenu. Ni amwe. Mimi namuulizia bei yake. Hizi ni yale. Ndung'u. Hiyo pikipiki ni ya nani? Na huyo jamaa huwa ni nani kwako? Ni customer. Wewe ni mechanic. Hapa. Wapi mkubwa yako? Wewe kuna makosa unafanyanga hata unaona yeye ni makosa ya ujinga. Huyu jamani kuna hapa kwa watu walikuwa hapa walikuwa nasikia. Nimepiga nduru akiwa namwambia hoya hoya na ana cross tu akiona. Na hii yake inaweza simama. Yangu siwezi. Nikisimama ndaruka. Bisasa ni gani rahisi. Na anasikia na anatoka na cross barabara akua angali. Unataka kuna inyona angalia unaona yeye ni makosa. Una cross eh anatoka hapo ndio yake cross na anasikia na kupiga tu. Kama ni gari ingemgonga angekuwa hapo sasa. Yes ni mimi ni baiskeli mimi. Ndogo eh. Ni mimi. Kama ningekuwa ile imevunjika mguu wewe unaongelelea nini sasa hivi? Angeenda hakuna mahali angeenda. Hakuna mahali angeenda. Hiyo kwa video yote hakuna mahali angeenda. Hiyo hata angetaka kwenda ndio mtafute. Soka. Hakuna mahali angeenda. Hiyo crash kwa hapa kwa video imerekodi hata crash. Hata pikipiki namba plate iko hapa. Hakuna mahali angeenda. Ya? Rute maana kutoroka. Nani yo? Ako wapi? Ako pale. That is the solution, not at all. Yeah, they are glad to rock at a rocket. It's a father. Did you like any amenda? What do you have? That's a good job. That's a good job. That's a good job.